bei ya kahawa itakuwa sawa. Bei ya chai itakuwa sawa. Bei ya mchele itakuwa sawa. Mambo ya makombia itakuwa sawa. Mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Simulisikia paka sana nikisema. Tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoka hakuna kitu ya kununua. Sasa mimi niko na nafasi niseme. Wewe mzee kuzimia. Unaongea mzuri sana. Na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You are burdened, you are duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa ubrashi. Sasa unalalamika bei iko juu na wewe ndio mwenye uliacha kazi yako ukawachilia wakora wakaipa pesa yote ya Kenya na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu. Ukachukua 50 billion ingesaidia wa Kenya ukapeleka kwa BBI ikapotea. Siliye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa projekta zimeo. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida. Si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee tulia kidogo. Patia William Ruto na sisi nafasi. Tuunde hii uchumi kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea. Anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mulifanya na serikali ya Jubilee hiyo unyamaze kwa sababu wewe ndio ulichangia. Na umepoteza pesa mingi sana mwaka 4 ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years ni BBI na Rege na Azimio. Tukaenda hasara.